Kujiamini amini. Raza bagabo dukore kincho kuyemera gatori. Unapiga bezi, unasohora ijwiji kikabore gasoga. Sasa mtu unasikia? Kuliko usema, unasema umekuwa nini wewe? Nilisema sema wanaume. Eh? Twende wanawake kidogo, wanawake. Sasa hapa tunataka tujue ni wakina nani zaidi wanajua wanaweza wakapandisha sauti. Wanawake! Wanaume! Hiyo raha. Raha hiyo. Jipigie makofi, umeweza sana unajua. Sasa bila kuchelewa, nilisikia hapa Rumonge kuna watu wanajua kucheza vizuri sana muziki wa Yesu. Mko wapi? Mnajua kucheza si ndio? Mnajua? Nataka kusikia kama ni ndio iwe ndio. Mnajua? Kweli kabisa eh? Sasa sitaki kuwachelewesha. Kama kuna mabingwa, nataka watu watatu tu hapa. Watu watatu tu. Wanawake wawili na kijana mmoja. Njoo, kijana njoo. Njoo. Mabinti wawili. Ah, nilisema mabinti wawili. Wewe sio binti bwana. Mabinti vipi? Hawa. Madada wawili. Abakobwa wawili. Basi kutamba naweza muziki wa imani. Mulihe. Mnapokuwa mmesimama hapa mtaangalia kule, sio huku nyuma, sawa eh? Sasa mimi nasimama huku. Sawa eh? Acha tuanjie kwa kaka hapa, hata sitaki kupoteza muda. Unaitwa nani? Desire. Huyu hapa anaitwa Desire, mpigie makofi. Haya, unaitwa nani ndani yangu? Selina. Huyu hapa anaitwa Selina, mpigie makofi zaidi. Unaitwa nani dada yangu? Oplaniera. Hey. Piga makofi manjeko. Nzuri sana. Sasa kitakachokwenda kufanyika hapa, tutashindanisha kati yenu nani zaidi, sawa? Anajua kucheza zaidi ya mwingine hapa, sio? Alafu baada mkimaliza tutachagua mshindi na tutajua tutafanya nini, sawa? John Samson. Sasa nyie mlioshindwa kuja hapa,
Naomba mnisaidia kuchagua nani mshindi, si ndio? Hapa hakuna upendeleo. Sawa eh? Muangalie vizuri bwana. Sawa eh? Sawa. Sasa tuanzie wapi? Tutaanzia binti mmoja kijana alafu binti. Wewe sogea nyuma. Na kijana sogea nyuma. Binti unaanza, si ndio hivyo? DJ, leta maneno hapa.